بسم الله الرحمن الرحيم. Sadiki TV, manhaj ya Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa salafi wa umma. La. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين صلى الله على آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى كما جاء ذلك في كتابه الحكيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما يقول تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين وتكوفوا إسلام بعدكم شكور الله تبارك وتعالى نكم تكيا رحمة تمويت محمد صلى الله عليه وسلم إكيوا كما دستوري تمكتانا katika siku hii muhimu ndani ya wiki kwa lengo la kufundishana na kukumbushana yaliyo mazuri juu ya nafsi zetu na dini yetu. Ni fursa kubwa hii ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa taufiki yake hiyo ambayo sisi wachache katika waja wake ametupatisha taufiki hiyo. Ni wengi katika wanadamu ambao wakati huu wapo katika mambo yao ya kumuasi Allah, mambo yao ya kidunia na mingineyo. Hawajui lengo la Allah tabaraka wa taala alilokusudia ndani ya siku hii, lakini vile vile hawajui lengo la Allah tabaraka wa taala la kuwaleta katika ulimwengu huu. Khutba ya leo, apendapo Allah tabaraka wa taala, tutazungumzia almarahilul arba'a lilinsani ila al-akhirah, vituo karibia vinne vya mwanadamu kuelekea akhira. Mwanadamu tokea kuumbwa kwake akiwa tumboni mwa mama yake ni lazima kuna vituo avipitie kuelekea katika safari yake ya mwisho ya kuelekea akhira. Akhira ambayo ndio lengo la kila mwanadamu, kwa sababu ndiko akhirul mataf, safari ndiko inakoishilia.
Kwa hiyo wako ambao watanufaika na vitu hivyo watakapofika akhera, na wako ambao watahasirika na vitu hivyo mpaka safari yao itakapohitimishwa kufika akhera. Allah tabarak wa taala anaizungumzia akhera kwamba ni nani atakayepata akhera katika safari zetu na vitu vyetu tutakavyopita. Anasema tilka daru al-akhiratu naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lil muttaqin. Nyumba hiyo ya akhira tumeifanya wataipata wale ambao waliishi duniani bila ya kufanya kibri katika ibada ya Allah tabaraka wa taala, wala kufanya uharibifu wa kumuasi Allah na kuleta madhambi ya aina nyingineyo. Nyumba hiyo itapatikana kwa mambo makuu mawili. Kwanza, mtu ni kukosa kibri. Pili, mtu kutokuwa na ufisadi na uharibifu katika kumuasi Allah tabaraka wa taala. Angalia Allah tabaraka wa taala, mambo mawili haya yalikutana kwa Firauna, ikawa ni sababu ya Firauna kuwekwa mbali na rehma za Allah tabaraka wa taala na kuikosa akhera, kama ambavyo tunaona katika aya nyingi. Allah anasema inna Firauna ala fil ardi waja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal musrifin. Innahu kana minal mufsidin. Ametaja sifa mbili hizi, al-uluu wal ifsad, kama alivyozungumza kwenye aya ambayo tumeanzia kwamba akhera Allah ameijalia kwa wale ambao hawatokuwa ni mabwana katika ulimwengu huu, hawatokuwa na kibri katika dunia hii, wala akhera vile vile haitopatwa na wale ambao watakuwa wakifanya uharibifu kama alivyokuwa akifanya Firauna uharibifu katika dunia hii. Firauna mambo mawili haya yalimpatikania, at-taali wal ifsadi, kujifanya ni mkubwa, ni mbora kuliko wengineo, bali kuwa na kibri zaidi katika ibada za Allah tabaraka wa taala, wal ifsadi. Inna Firauna ala fil ard, ala min al-ulu wa ja'ala ahlaha shi'an, na Firauna aliwafanya watu wake wawe ni mapote mapote, makundi makundi. Yastadhifu ta'ifatan minhum, akawa kazi yake ni kuwanyongesha baadhi ya makundi hayo. Yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum, akafika mbali akawa kila mtoto wa kiume anamuua na anamwacha kubakia hai mtoto wa kike. Innahu kana minal mufsidin. Allah anasema kwa hakika Firauna alikuwa ni katika uharibifu katika dunia. Kwa hiyo sifa ya uharibifu katika dunia, uharibifu wa kwanza wa mwanadamu anaofanya katika dunia ni kuyapanda na kuyafanya maasi na makatazo ya Allah tabaraka wa taala. Yoyote ambaye hafanyi ibada bali anamuasi Allah tabaraka wa taala, huyo ni mufsid fil ardi wala yusli, huyo ni mharibifu katika dunia na wala si mwenye kuitengeneza dunia. Kwa hiyo hii ndio mantiqatu al-intihai lil-insan, hichi ndio kituo cha mwisho cha mwanadamu katika safari yake ndefu kutokea tumboni mwa mama yake mpaka kuitafuta akhera. Lazima kwanza ujue akhera itapatikaniwa kwa mtu kukosa sifa mbili hizo, kibri na kufanya ufisadi wa madhambi katika dunia hii. Ndugu zangu katika imani, safari hii ni ndefu sana. Allah tabaraka wa taala ameianza safari ya mwanadamu kuisaka akhera pale aliposema Allahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Allah tabaraka wa taala amewatoweni kwenye matumbo ya mama zenu, hamjui chochote. Kituo cha kwanza hicho mwanadamu kupita ndani ya tumbo la mama yake, tena akasifu kwamba mwanadamu huyo ikawa hajui chochote. Waja'ala lahum sam'a wal absara wal afida, Allah asema
tukawafanyia hao kuwa na chombo cha kusikiza, na chombo cha kuona, na chombo cha kufikiria. Akawa na masikio, tukamweka macho, tukamweka na moyo, ili afikirie na kuzingatia yale ambayo atayaona na atayasikia. Hili ikawa ni jambo la kwanza la Allah katika kumneemesha mwanadamu. Kwa sababu piga picha, kama mwanadamu angelizaliwa asiwe na macho, asiwe na masikio, wala asiwe na moyo wa kuzingatia, ni wazi mwanadamu huyu asingekuwa na faida ya kuletwa kwake duniani. Lakini katika neema za Allah tabaraka wa taala, mwanzo ya intilak, mwanzo wa kituo cha kwanza kabisa cha mwanadamu, anamneemesha pale pale, anamweka masikio ambayo akifika duniani asikie katika mema na kuyafuata. Anamweka macho ili akifika duniani aangalie mazuri na ayafuate. Anamweka moyo pale anapoambiwa kwamba hili linafaa alifanye, na anapoambiwa hili alifai aliachi. Ni katika neema za Allah tabaraka wa taala. Lakini Allah anasema ni wachache ambao wanashukuru neema kama hizo. Kituo hiki ni cha kwanza kabisa cha mwanadamu. Maajabu ya mwanadamu huyu, kila kituo ambacho atawekwa na Allah tabaraka wa taala, basi kuenda kituo chengine inakuwa ni gogoro na sulba kubwa. Mwanadamu aweza kakaa tumboni mwa mama yake miezi 9, lakini anaangalia siku ya kutoka kwake, anatoka kwa mbinde na kilio, kana kwamba anaashiria kwamba mimi maisha ya hapa nimeyazoea kwenye tumbo la mama yangu. Angalia bwana mmoja anavyosema, anavyomsimulia mwanadamu, anasema waladatka ummuka yabna adam baqiyan wan nasu hawlaka yadhhakuna masururan fa'mal li nafsika an takunu idha baqaw fi yawmi mautika dhahikan wa surura. Mwanadamu yoyote anazaliwa na mama yake, siku ya kuzaliwa yeye analia. Angalia, yeye analia, lakini wakunga pale na wengineo wote wanafurahi. Kulia kwake ndio furaha ya wao. Na hili tunathibitishiwa kwamba kama mwanadamu atazaliwa bila ya kulia, basi wakunga wale waweza wakasulubika, wakapata tabu, kwa nini mtoto amezaliwa bila kulia? Kumbe kulia ni furaha kwa waliokuwa wakimpokea mtoto kama yule, hali ya kuwa yeye mwenyewe mwenye kuzaliwa analia. Na wanasema asipolia, basi atafanywa njia yoyote, hata kama kufinywa au kukitwa kidogo, lakini mpaka alie. Atakapolia tu watu wamehakikisha kwamba huyu kweli ni mwanadamu na yuko sahihi. Waladatka ummuka yabna adama baqiya, umezaliwa na mama yako mwanadamu hali ya kuwa unalia, kana kwamba unaashiria kwamba utaki kuondoka kwenye kituo ulichokizoea cha tumboni. Miezi 9 uliokaa tumboni, waona ni fedhea kuiacha tumbo lile na kuja katika dunia, lakini watu pembeni wanafurahi. Kwa hiyo wanasema wa'mal li nafsika an yakunu idha baqaw fi yawmi mautika dhahikan wa surura, fanya matendo mema kuifanyia nafsi yako, siku ya kufa kwako wao wakilia, wewe unafurahi. Na hili limethibiti kwamba mtu mwema anapokufa anafurahi na anapiga kelele kwamba kwa nini mwanichelewesha, mninipeleke katika akhiri zangu, anafurahi. Lakini wale ndugu na jamaa huku wanalia, tumeondokewa na kaka, wale tumeondokewa na dada, wale sisi tumeondokewa na nani, lakini wewe mwenyewe mayit unafurahi. Fa'mal li nafsika, jitahidi kufanya hivyo, kuifanyia akhira yako, kwa sababu ndio kituo cha mwisho, hakuna kituo chengine cha mwanadamu atakuendelea. Ndugu zangu katika imani, hii ni intilakil awali lil insani, ndio sehemu ya kwanza au kituo cha kwanza cha mwanadamu katika vituo vyake vinne. Baada ya hapo mwanadamu anatoka katika kituo cha tumbo la mama yake, anakuja kwenye kituo cha pili ambacho ni dunia, kituo ambacho Allah tabaraka wa taala amekitaja kwa sifa mbaya sana. Kituo kama hiki pamoja na wanadamu ndio kituo kinachowavutia zaidi kuliko vituo vyote. Wadhrib lahum mathala alhayati dunya kama in anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatul ardh fa asbaha hashiman tadhruhu riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira almal wal banun zinatul hayati dunya. Allah tabaraka wa taala anasema wapigieni mfano hao wanadamu kuhusu maisha ya kidunia, hayo wanayoyapenda sana, hicho kituo wanachokipenda sana, wapigieni mfano kituo hicho kilivyo. Kama in anzalnahu minas samaa,
ni sawa sawa na maji tuliyoteremsha mbinguni, dunia ilivyo kama maji. Fakhtalata bihi nabatul ardi, mvua inapoteremka katika ardhi, mimea inamea vizuri, ardhi inakuwa kijani, inapendeza ardhi. Fa asbaha shiman tadhuruhu riya, lakini ghafla Allah tabaraka wa taala analeta jua kali, ardhi ile anaibadilisha, baada ya kuwa kijani yenye kupendeza, basi kila mimea inakuwa inaungua na jua, kana kwamba haikuwa ikipendeza hapo mwanzo. Hii ndiyo mfano ya dunia, Allah anaipiga na mimea ya ardhi ambayo mwanzo ilipigwa na mvua ikanawiri, alafu Allah anakuja iua kwa jua kali. Ndivyo maisha ya dunia, kila utakavyoona wasonga mbele, basi ujue kuko kuporomoka, lazima utaporomoka, ima kwa kufa au kwa kuondokewa na neema za kidunia. Kwa hiyo dunia sio sehemu salama moja kwa moja ya mtu kuwa amefika. Kituo hiki ndio kituo kibaya kuliko vituo vyote, kwa sababu ni kituo ambacho ghaliban kinamdanganya mwanadamu kuichuma akhira yake, ambako ndiko lengo la kwenda kwa kuishi huko. Hiya dunya aqallu min alqalili wa ashikuha adhallu min adhalili tusimmu bisihriha qauman wa tu'mi fahum mutahayiruna bila dalili. Dunia ni katika vichache miongoni mwa vichache, kila utakavyoiona tamu dunia lakini itakutoka. Kila unavyoona imekunyookea dunia itakukimbia. Ya kalilu min alqalil wa ashiquha adhallu min adhalil, na yoyote mwenye kuipenda dunia ghaliban anakuwa ni dhalili miongoni mwa waliokuwa dhalili, kwa sababu kawaida ya dunia anasema tusimmu bisihriha qauman wa tu'mi, kawaida inamroga kwa uchawi wake yule kipofu asioona wala yule kiziwi asiosikia, pamoja na masikio na ana macho. Maana kuna watu hapa duniani kama viziwi, kama vipofu, kila wanaloambiwa wao kwa wao wanaliona la kawaida tu. Ni vipofu hali ya kuwa wana masikio, ni vipofu hali ya kuwa wana macho, na ni viziwi hali ya kuwa wana masikio. Basi dunia kawaida yake ni kumtia mtu upofu na kumtia mtu uziwi. Fahum mutahayiruna bila dalili, dunia itakapowashika watu hao wanakuwa wanajitembelea tu, hawajui washike wapi wala waende wapi. Ni kituo cha pili cha mwanadamu, na ndiyo kituo ambacho mwanadamu anatakiwa awe macho nacho sana kuliko kituo chochote, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ad-dunya mazra'atu lil-akhira, hili ndiyo chumo la kuichuma akhira. Kule tumboni mwa mama zetu hatukufanya chochote kuitafuta akhira, akhira tuitafutia hapa duniani. Kama tutakitumia vibaya kituo hichi cha pili cha mwanadamu kuitafuta akhira, basi itakuwa tumepata hasara. Innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradhu bil hayati dunya watma'annu biha, tumeelewana? Wale ambao Allah anasema hakika ya wale ambao hawatarajii kukutana na sisi na siku zote wanaridhia na kuyapenda maisha ya kidunia, watma'annu biha, na wakatulizana kana kwamba ndio wamefika kwenye kituo cha mwisho. Allah tabaraka wa taala anasema ulaika ma'awahumun naru bima kanu yaksibun, watu hao wenye sifa hizo za kuiona dunia ndio wamefika, ikawa hawataki tena kujishughulisha kuitafuta kituo chao cha mwisho na kilichokuwa bora. Allah tabaraka wa taala anasema watu hao makazi yao yatakuwa motoni. Kwa nini makazi yao yatakuwa motoni? Bima kanu yaksibun, kwa yale waliokuwa wakiyachuma katika dunia. Kwa hiyo dunia hii isiwe ni chachu ya kutuharibia akhera, bali dunia iwe ni chachu kwa kila Muislamu kwa ajili ya kuitafuta akhera yake. Dunia ni sehemu ya kutafuta akhera. Angalia bwana mmoja katika wanaosema, anasema an-nafsu tabki ala dunya wa kad alimat anna sa'adata fiha tarku ma fiha la dara lil mar'i ba'da al mauti yaskunuha illa allati qabla al mauti baniha fa in banaha bi khairin taba maskanuha wa in banaha bi sharrin khaba baniha amwaluna lidhil mirathi najma'uha wa duruna li kharabi ad-dahri nabniha. Maneno mazuri, wengine wameyanasibisha na Imamu Shafi rahimahullah, kwamba anasema
Nafsi siku zote inalia, inasaga meno, inafanya juhudi kwa ajili ya kuitafuta dunia. Wakati alimat, na hali ya kuwa nafsi hiyo ishafundishwa, anna saada tafiha tarkuma fiha, kwamba furaha iliyokuwa sahihi katika dunia ni kuachana na yale yenye kupelekea dunia. Yale yanotakiwa na dunia ukiachana nayo, basi utakuwa na furaha ya hapa duniani na kesho akhera. Lakini wanadamu wengi, yale ya furaha ya dunia ndiyo yanopewa kipaumbele kuliko yale ya furaha ya akhera. Leo nitawaambia jambo ambalo ni lahiq na ni waki. Leo masala ya kimipira yamepelekea mpaka swafu za jamaa katika siku zenye kuchezwa mipira kupaya swafu za jamaa. Hivi hakuna anaojua kwamba swala ni bora kuliko mpira? Hivi hakuna anaojua swala ni bora kuliko upuuzi? Kwa nini twaacha swala za jamaa twenda kujaza mabanda ya mipira? Waqad alimati anna sa'adata fiha tarku ma fiha, hali ya kuwa wajua kwamba furaha ya kweli ni kuachana na yale ya kidunia. Uwezi kulitanguliza la kidunia kama la kiakhera liko karibu, ni kosa kubwa hilo, unamkosea Allah tabaraka wa taala. La daru lilmar'i ba'da almauti yaskunuha, ieleweke kwamba hakuna nyumba ya mtu atakayoishi baada ya kufa kwake, illa allati qabla almauti baniha, isipokuwa ni ile ile nyumba aliyojenga mwenyewe kabla ya kufa kwake. Maana yake kila siku sisi tuko kwenye ujenzi kwa kujenga akhira yetu. Kila siku sisi tuko kwenye shughuli ya kuitafuta akhira yetu. Kwa hiyo yule anozembea siku yake akaipoteza vibaya, maana yake anajenga nyumba yake vibaya ya akhira. Illa allati qabla almauti baniha fa in banaha bi khairin taba maskanuha, kama nyumba yako ya akhira uliijenga kwa uzuri, basi makazi yako yatakuwa bora akhira kwa sababu uliijenga vizuri. Wa in banaha bi sharrin khaba baniha, na kama akhira yako umejenga kwa matatizo na madhambi, basi elewa akhira yako itakuwa mbaya sana. Mwenyezi Mungu atuepushe na hapo. Hichi ni kituo cha pili cha mwanadamu ambacho anatakiwa afanye juhudi kubwa kumalizia vituo viwili ambavyo vimebakia. Kituo cha tatu ambacho mwanadamu baada ya kuondoka katika dunia yake ni kituo cha kaburini. Na mwanadamu kituo hiki cha dunia pia kukiacha, pia kuna gogoro kama kuacha tumbo la mama yake. Wewe tafuta mzee wa miaka 70, mwambie mzee umebakisha miaka miwili ufe wewe, alafu umuone atakuwa kama utakuwa rafiki naye kuanzia siku hiyo. Tena utaona wale wazee ndio wanaogopa kufa zaidi, sio kwa nini, kuliko hata vijana. Mwambie tu mzee, kwa umri wako huu yaonekana una miaka kama miwili, anakuambia mtoto kumbe una adabu wewe. Lakini ni kawaida wazee na vijana, watu wanaogopa kufa kutokana na matendo yao duniani wanayoyafanya. Kwa hiyo kituo hiki ni kituo cha kuleta nafasi nzuri na maisha mazuri katika maisha ya barzakh, na vile vile ni sehemu ya kuleta maisha mazuri unapofika akhera, mwisho wa safari yako. Maisha ya tatu au kituo cha tatu ni maisha ya kaburini. Allah tabaraka wa taala anasema wa nufikha fi suri فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. هيا لمعيشة من جينة أم بيوم ونادام وتعيش كون كبوري. لكن كما كويدا ياكي kila kituo anachoishi mwanadamu anahisi kwana kwamba ndio penye afadhali. Tumboni mwa mama yake alitoka alia, duniani alitoka kwa mbinde, akitaniwa tu yeye amekea watu mashonde kwamba ameambiwa atakufa. Lakini na kaburini pia, siku ya ufufuo mwanadamu pia atakuwa hataki kutoka. Allah tabaraka wa taala anasema wa nufikha fi suri, siku ambayo itapulizwa parapanda, siku ya kiyama. فَإِذَا هُمْ مِنَ الْأَجْدَاثِ إِلَى رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ, kutahamaki watu wote wamefunga mbio kuelekea kwa Mola wao tabaraka wa taala. Watu wote wataelekea huko. قَالُوا يَا وَيْلَنَا مَنْ بَعَثَنَا مِنْ مَرْقَدِنَا, mwanadamu atasema kwa mshangao, ni nani tena huyo aliyotuamsha kwenye malazi yetu? Nani huyo?
kana kwamba waliridhika pale kwenye makaburi, wanashangaa nani tena amekuja kuamsha katika sehemu hiyo. Hadha ma waada arrahman wa sadaqa almursalun, lakini malaika watawaambia haya ni yale aliyowaahidi Allah tabaraka wa taala mwingi wa rehema na mitume wake wakasadikisha kwamba kuna siku mtafufuliwa baada ya kufa. Ndio haya. In kanati illa sayhatan wahida, Allah anasema kufufua huko hakukuwa chochote isipokuwa ni ukelele mmoja tu. Fa idhahum ladaina muhdharun, kutahamaki wako mbele yetu wamehudhurishwa wanadamu wote kutokea Adam mpaka wa mwisho kufa, wote wataletwa kwa mkelele mmoja tu, amkeni. Watu wanaamka wanaelekea kule ambako wanaitwa, ni kituo ambacho ni cha tatu katika vituo vya mwanadamu katika maisha yake ya kuitafuta akhera. Lakini mwanadamu kituo hiki hakitomsaidia kubadilisha chochote yale aliyoyafanya katika dunia yake. Katika kituo chake cha pili ndio yale yale ambayo ima yatamweka katika nafasi nzuri kaburini kwake au yatamweka katika nafasi mbaya katika kaburi kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-qabru imma rawdatun min riyadil janna wa imma hufratun min hufarin niran, kaburi ya mmoja wenu yaweza ikawa ni bustani miongoni mwa bustani za peponi na yaweza ikawa ni shimo miongoni mwa mashimo ya motoni, yategemea vile ulivyoitengeneza akhira yako na barzakh yako. Kwa hiyo kila mmoja ni mjenzi kati yetu sisi, maadamu yuko katika dunia, maadamu daftari lake halijafungwa, basi aelewe kila siku yeye anaijenga akhira yake au anaibomoa akhira yake, ni yeye mwenyewe. Hichi ni kituo cha ngapi? Hichi ni kituo cha tatu katika vituo vya mwanadamu kuelekea katika akhira. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azima li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa al-ghafuru rahim wa huwa al-baru al-karim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Ndugu zangu katika imani, twaijenga akhira yetu kupitia mikono yetu wenyewe na twaibomoa akhira yetu kupitia mikono yetu sisi wenyewe. إنما هي أعمالكم أوصيها لكم ثم أوفيكم إياها فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد خير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. كلا مmoja atalipwa kwa kile alichokifanya. Kituo cha tatu cha mwanadamu katika kuisaka akhira yake ni kituo cha maisha ya barzakh, maisha ya kaburini. Kama ilivyokuwa kawaida, mwanadamu atashangazwa kwamba aliisi kwamba alishafika yeye katika akhirul mataf, yeye alijua pale kaburini kwamba tayari ameshafika, lakini la hasha, safari bado inaendelea. Ni lazima kila mwanadamu agote katika kituo chake cha mwisho, safari lazima ifike mwisho, nayo ni akhira ambayo Allah alituelezea mwanzo wa hutuba zetu akasema tilka darul akhiratu naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Hii ndio akhira ambayo itakuwa na faida kubwa kwa wale ambao waliishi duniani kwa tahadhari kubwa ya kutomuasi Allah tabaraka wa taala. Akhira itakuwa na thamani kubwa kwa yule ambaye alikuwa akiishi katika dunia kwa tahadhari kubwa ya kutokumkosea Allah usiku na mchana. Kwa hiyo akhera akifika mwanadamu, wale waliokuwa wema, waliokuwa wakifanya mazuri, Allah tabaraka wa taala anasimulia anasema wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idha ja'uha wa futihat abwabuha وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. Na watakokotwa na kupelekwa wale ambao wamemcha Mola wao kupelekwa katika pepo wakaingie.
mpaka watakapofika karibu na pepo watakuta milango ya pepo tayari iko wazi. Milango ya pepo ni tofauti na milango ya moto. Milango ya moto kama unavyoona gereza, wakati wote milango imefungwa, lakini milango ya peponi iko wazi. Watakaoingia peponi, Allah atujalie miongoni mwao, watakuta milango iko wazi. Na ndio maana aya mbili hizi zilizozungumzia watu wema na watu waovu, utakuta kuna tofauti ya wao. Utakuta kuna tofauti ya wao, moja ina wao, moja haina wao. Tumeelewana eh? Wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idha ja'uha wafutihat, imekuja kwa wao. Ama kwa watu wa motoni imekuja futihat biduni wao, kuonyesha tofauti kati ya milango ya watu wa peponi na watu wa motoni. Watu wa motoni milango haiachwi wazi, saa yote imefungwa. Hata wakija watakuta milango imefungwa, watafunguliwa, walitangizwa, alafu itafungwa tena. Lakini watu wa peponi watakuta milango iko wazi. Watakapoingizwa peponi, qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'ada wa awrathana al-ardha natabawwa'u min al-jannati haythu nasha fa ni'ma ajru al-'amilin. Watamshukuru Allah tabaraka wa ta'ala kwa sifa njema zote ambazo Allah tabaraka wa ta'ala amesifika nazo. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikwenda yakuta wale walioyafanya katika mema, Allah amewapa badala ya pepo. Hakuna malipo bora mtu kulipwa kama kulipwa pepo. Ndio maana mwisho wa aya hii anasema fa ni'ma ajru al-'amilin, analeta kwa fi'lul madhi kwamba malipo yaliokuwa bora kwa wenye kufanya matendo hakuna kama malipo walilipwa watu wa peponi. Kwa sababu mtu amefanya jambo dogo, lakini Allah tabaraka wa ta'ala alilihifadhi jambo hilo akaenda mlipa pepo. Hakuna chenye kuthaminishwa na pepo. Hata ufanye nini katika matendo yako hayawezi kuwa na thamani kama ilivyokuwa pepo. Ndio maana akasema fa ni'ma ajru al-'amili. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Hawa ni wale ambao kituo chao cha mwisho kimekuwa kizuri. Wao walikitumia vizuri kituo cha pili cha duniani katika kumpwekesha Allah tabaraka wa taala, katika kumwabudu Allah tabaraka wa taala, na katika kujikinga na maasi na ushirikina. Kwa hiyo vituo vyao viwili vya mwisho cha barzakhi na kituo cha akhera, hawa watakuwa na neema kubwa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, ambayo ni kuingizwa katika pepo. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, maisha ya dunia ni maisha ya mpito kama tulivyoeleza. Unapokuwa duniani mwanadamu, elewa kwamba uko transit katika safari yako. Safari inaendelea. Umeishi tumboni mwa mama yako, ilikuwa ni kituo cha kwanza. Umetoka, Allah amekutoa pale, amekuleta duniani. Ni kituo chengine hiki. Utaishi hapa, utaondoka, utaenda kwenye kituo kinachofuata ambayo ni maisha ya barzakh. Utaishi pale kutokana na ulivyoishi duniani. Baada ya hapo hakuna mwelekeo isipokuwa ni kupelekwa katika maisha ya kiakhera. Sasa hapo kwenye akhera, hapo ndio kwenye gogoro kubwa, kwa sababu wale waliocheza, waliotanguliza matamanio ya nafsi zao duniani, hapo ndipo watakaposaga meno. Ama wale ambao walikuwa siku zote wameshikamana na tauhidi na kumpwekesha Allah tabaraka wa taala pamoja na ibada, hao ndio wale ambao wataambiwa na malaika salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin, watakapoambiwa kwamba amani iwe juu yenu, tena furahini leo kutokana na yale mlioyafanya, na ingieni peponi hali ya kuwa ya kuishi humo milele. Ni maneno mazuri ya kuliwaza ambayo yanawaliwaza wale ambao walikuwa wakisumbuka katika ibada katika dunia kwa lengo la kumridhisha na kumfurahisha Mola wao tabaraka wa taala. Mimi na wewe tuangalie kituo chetu hiki cha dunia twakitumia vipi kuhusu akhera yetu, kwa sababu tuko transit, twaelekea akhera. Kila mmoja ataelekea huko, hakuna ambaye ataponyoka kwenye mikono ya mauti. Kama ndivyo hivyo, kwa nini twaishi kana kwamba ndio tumefika kwenye kituo hiki? Ni makosa tena makosa tena makosa. Nitawapa mfano Waislamu walivyokuwa wakiishi katika Ramadhani. Maisha tuliokuwa tukiishi kwenye Ramadhani ndiyo maisha halisi ya kuitafuta akhera katika siku zozote za kawaida. Je, twaishi hivyo?
ndani ya mwezi wa Ramadhani watu walikuwa wakisimama kiyamu laili kwa lengo la kuitafuta akhera. Ndani ya mwezi wa Ramadhani watu walikuwa wakihurumiana, watu wakisaidiana, watu wakisikilizana. Je, ndivyo tunavyoishi sasa hivi? Ndani ya mwezi wa Ramadhani watu walikuwa wakitoleana salamu, wakizuriana, wakitafutana fulani simuoni. Sasa hivi ndivyo tunavyofanya hivyo? Ni wazi kwamba maisha ya kuisaka akhera yamepungua mno katika safu za Waislamu. Waislamu dunia tumeibeba kana kwamba tuna act, tuna maisha ya acting katika mwezi mmoja wa Ramadhani. Kila mmoja ndani ya mwezi wa Ramadhani utamkuta ni mnyenyekevu kupitiliza, mpaka washangaa huyu roho hii ameipata wapi huyu? Roho hii huyu ameipata wapi? Lakini ni maisha ambayo tumefundishwa tuishi ndani ya Ramadhani kama semina au kama kozi. Baada ya kuishi Ramadhani, maisha yale tuyatafsiri katika miezi mingine. Hapo ndipo tutakaoitafuta ile akhera na tukaipata salama sana. Lakini kama tumeacha mafundisho yale, sasa hivi twatanguliza matamanio yetu, ibada zetu za kuungaunga, dunia imetuvaa, akhera tumeiweka mbali, maisha tumeyaona kwamba ni usumbufu, haya yote yatatuharibia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Turudini katika mstari, tuishini katika maisha ya kuitafuta akhira, kwa sababu hii dunia hata upewe nini, hata ufunguliwe vipi, siku zote natoa mifano hii, hata upewe nini, waweza ukapewa mali Allah akakunyima watoto, bado utakuwa huna furaha. Waweza ukapewa watoto ukanyimwa mali, bado huna furaha. Waweza ukapewa mali ukapewa watoto ukawa mgonjwa, wala vyakula vya kuchagua, dunia na furaha gani? Kuna watu humu wana pesa, ana uwezo wa kunywa chai Kampala na kula chakula cha mchana Dar es Salaam na chakula cha jioni kala Nairobi. Kuna watu wako hivyo, wana uwezo, lakini hawana raha na maisha pamoja na uwezo wao, kwa sababu huyo hali wali, hali maharage, hali mwogo, hanywi chai, hanywi huji, hali mbahazi, kila unachojua wewe hali. Paka wajiulize sasa, hizi pesa kapewa za nini? Na Allah tabaraka wa taala kampa pesa hizo, labda atoe katika khairi, pia hataki kutoa. Yeye mwenyewe hawezi kuzitafuna, na pia hataki kuwapa wenzio wasitafune. Angalia mwanadamu alivyokuwa na choyo. Sasa kama pesa zako zimekushinda kuzitafunia duniani, zitoe ukatafune akhera, wape wenye haja wazitafune ili upate akhera yako wewe. Kwa sababu ukiwasaidia wenzio umejitengenezea akhera yako. Uko akhera hakuna kuumwa, hakuna sukari wala pressure huko. Hakuna figo wala hakuna sijui nini huko. Ukiingizwa peponi wewe ni kula kwenda mbele tu. Utakula unachotaka. Kwa nini usichume wala usinunue akhera yako kwa kusaidia wenzio wenye haja? Lakini Waislamu au wanadamu wamekuwa na choyo. Madamu yeye hawezi kuzitumia, basi hata kwenye kheri nako pia hataki azitumie. Sasa sijui atakazitumia na nani? Wakati haya maisha haya ni mafupi. Tuko kwenye kituo cha pili hapa, tutafuta kituo cha tatu na cha nne ambacho itaendana na vile tulivyoishi kwenye kituo hiki. Ndugu zangu katika imani, tumombe Allah tabaraka wa taala kwa ukarimu wake na fadhila zake, ajalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atuondolee maradhi, Mwenyezi Mungu atuondolee usumbufu wa maisha, Mwenyezi Mungu aturahisishie akhira yetu kuitafuta katika dunia yetu, Mwenyezi Mungu asijalie dunia kuwa ndiyo lengo letu kuu la kuletwa kwetu duniani, bali ajalie nia zetu iwe ni kuitafuta akhira. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ridha an Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali ibn Abi Talib وجميع صحابة والتابعين والتابع لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا